Sabasi. Yo. Tuko Munich. Na sama tikisa tuko na special guest. Yaji watu wangu nguvu. Sijui ni introduce ama ajintroduce ye mwenyewe. Inaitwa second round KO. Mara ya pili site kwa Munich. Mara ya pili. KNL. No nini. Godfather. Godfather wa genge. How see you? Na mfalme wa Anglo hii? Hey. Tuende kazi. Oneni vile mambo inaenda sasa. Inaendelea. Ndio genge na Anglo hili wanaandika ukurasa. Ukurasa za history. Na ma action na kila kitu sio gani nafanya. Tunafanya. Lazima mshaje kifaru kwa fusi mbele. Tapita na kila kitu kwa pazia wewe. So like I told you back, like we told like 2 years ago to Luambia. KNL, no need to have a surprise. Now, sitawaambia kwanza. We just, something is happening. Season. Something is bubbling under. Something is happening. Kwa hivyo leo utashika bana mazee ni kino location ni noma na nini. Shukuru tena yani kwa Germany na watu wangu wa nguvu wa Kenya wangu. KNL, karibu kwa kawaida. So try represent leo siku Munich. Ndio hiyo. Kama kawaida mtu ana mavideo. Nitashika mavideo kwa blogs. Safi. anglohindimusic.blogspot.com. Boo! Brrrr! That's how you cut it. Yep.